ni kuwawezesha wajasiriamali wadogo na wakati wake kwa waume. Zoezi hilo likaanza pale Bagamoyo. Huu ni mwanzo, ni bashraf, ni ufunguo, introduction, lakini kazi yenyewe inakuja. Hii hapa ni taasisi ya Taawanu, taasisi ya Waislamu wa Tanzania waishio nchi za nje, ikiongozwa na mkurugenzi mkuu Hajjat Zahra Datani, Hajjat Zahra Abdullah, Mtanzania anayeishi nchini Uingereza. Na hapa Tanzania taasisi hiyo kama ilivyo barani Afrika inaongozwa na Alhaji Sheikh Kamugunda, ambaye pia ni mjumbe wa halmashauri kubwa kwa mteule wa Mheshimiwa Mufti. Taasisi imeanza kwa kazi muhimu zaidi kwa Muislamu, ambayo ni kujenga misikiti kadhaa, madrasa, vituo vya yatima na kadhalika, na misaada mingi kwa wagonjwa, wanafunzi na watu wenye uhitaji maalum imetolewa mikoa mbalimbali kote nchini, bara na visiwani. Basi na kusahau utiaji wa furaha kwa wafungaji mwezi wa Ramadhani kwa futari na daku kwenye mikoa karibu yote humu nchini. Yote hayo wakati yanaendelea, na kwa mpenzi Mwenyezi Mungu yatadumu. Kazi muhimu zaidi ikaanza juu ya hapo, ni kuwawezesha wajasiriamali wadogo na wakati wake kwa waume kwa kuwakopesha mitaji na vifaa. Zoezi hilo likaanza pale Bagamoyo mkoani Pwani, ambapo vikundi vya wajasiriamali vimepewa cash, noti, fedha taslimu kuwawezesha kufanya ile waliyopanga. Lakini nao maafisa usafirishaji maarufu madereva boda boda wakapewa pikipiki mbele ya mkuu wa wilaya ya Bagamoyo. Hiki ni chombo cha usafiri kipya kabisa. Mheshimiwa mgeni rasmi anakata utepe hapo kwa kuonesha kwamba tunazindua shughuli hii rasmi ya utoaji Allahu Akbar, takbir, takbir. Leo tayari, na wengine ambao wana uwezo wa kufanya biashara hii na wanaaminika, wana watu wa kuwadhamini, tunawakaribisha waje watuone. Mkono mwema, mkono wa huruma wa taasisi ya Taawanu ulipotoka hapo kwenye mradi huo ukaelekea Babati, lakini hawakuona waende moja kwa moja, wasimame kidogo pale Kondoa ili viongozi hao wamwage kompyuta, laptop za kisasa kwenye shule ya Kiislamu Kondoa Islamic, shule mashuhuri zaidi mjini Kondoa na maeneo mbalimbali ya mikoa ya kati. Sambamba na kompyuta hizo za kisasa na nyingi, pia wakatoa vierehani kwa ajili ya mabinti hapo wajifunze. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sisi hapa tuko kuendeleza Uislamu, kuendeleza vijana wetu waweze kutuwakilisha huko mbele, waweze kuendeleza maisha yao ya baadaye, na kusudi dini yetu iweze kukua katika misingi ambayo ni bora na kimaendeleo. Sasa mmeziona? Mmeshika? Darasani mtazitumia? Ndio. Mtazitunza? Ndio. Mmezipenda? Ndio. Haya, Taawanu mmeielewa iliyoleta hizi? Ndipo viongozi hao wakafika kwenye mji wa Babati, na hapo kazi ni ile ile, cash, fedha taslim zikafika kwenye mikono ya wajasiriamali, vikundi kadhaa wa kadhaa vya mkoa wa Manyara na hasa wilaya ya Babati, sambamba na utoaji wa piki boda boda, unaweza ukaziita tuk, ili mradi furaha ikatanda kwenye mji huo
wa Babati. Na siku chache zilizopita mkoa wa Kagera pale kwenye kata ya Bakoba wilayani Bukoba mambo yakawa nuru, furaha. Kwa jina naitwa Agata Justus, ni msindikaji wa bidhaa za kilimo ambayo ni pilipili, vikokoto pamoja na ubuyu, lakini pia ni mkulima wa zao la kahawa pamoja na matunda. Kwa hiyo ninawahakikishia kwamba nitarejesha mkopo kwa wakati. Wajasiriamali, wafanyabiashara, wakulima nao wakapata cash sambamba na wale maafisa usafirishaji ambao nao pia wakaondoka na pikipiki ili viongozi wa Taawun waende moja kwa moja hadi Mwanza. Baada ya hapo, naam, jiji la miamba, neema na mkono wa huruma wa taasisi ya Taawun ukawafikia wanafunzi hawa mabinti pamoja na kusoma elimu ya dini ya Kiislamu kwa umahiri mkubwa, lakini inabidi sasa wapate vyerehani ili pamoja na elimu hiyo waweze kuwa na namna ya kujiwezesha na kuongeza uchumi wa familia huko mbele maishani waendako. Tunakabidhi cherehani 5 katika kituo hiki cha Khairun Nisaa kwa ajili ya mafunzo kwa mabinti zetu wanaolelewa katika kituo hiki. Na hapa ni mwanzo tu. Tunamshukuru sana Hajati Zahran na tunamwombea kila laheri. Mwenyezi Mungu amjalie afya, azidi kutupambania na kutusaidia zaidi kwa kila hatua tutakayoweza kumfikishia, basi alipokee. Kama ustadhati na mwongozaji wa kituo hiki, tunakiri kupokea vyerehani 5 vilivyokuwa vipya kabisa. Tunashukuru, alhamdulillah rabbil alamin. Mpaka sasa kwenye vikundi ambavyo vimepata mikopo kwa Tanzania bara ni zaidi ya vikundi 60 ambavyo kikundi kimoja kina watu 20, kingine kina 10, kingine kina watu 8 na mtu mmoja, lakini kwa vikundi zaidi ya 60. Lakini pikipiki mpaka leo hivi ni zaidi ya pikipiki 35. Kinajihusisha na kilimo, wanalima mboga, wanalima mahindi, wanalima maharage na vitu vyote watajieleza vizuri. Kwa hiyo msaada wa Taawun ni kuwasaidia pembejeo, lakini mambo yote wanafanya wao. Tunalima mahindi, tunaendeleza na mboga nyingine mbalimbali. Pia tunalima matango, tunalima pilipili hoho, tunalima vitunguu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala walipa malipo makubwa wote wanaofanya madogo na makubwa, na viongozi wote wa taasisi ya Taawun kwa mbio wanazokwenda ili kuwawezesha Watanzania ambao wanataka kujiajiri, na Mwenyezi Mungu ayaweke yote wanayofanya katika mizani ya mambo yao mema siku ya Kiyama. Niwahimize kwamba mbadilike. Kuna msemo mzuri ambao mufti wetu Dr. Zuberi anapenda kusema kwamba ambao ndio ulituhamasisha alivyokuwa nchini Uingereza, akisema badilika, mtambue, badilika, acha mazoea. Wabillahi tawfiq wa shukran.